twa adai talaka na kesi yote ipelekwa kwa kadhi. Ukifika kwa kadhi akwambia mimi sielewi kama wewe ni mke wako, kwa sababu taratibu za ndoa hazikufuatwa. Ndoa nyingi zilizo mitaani ina maana hawana register ya kuolewa. Madawa ya kulevya adhabu ziko na lazimika, lakini inaonekana kwamba kwa kasi ndogo sana kwamba matajiri hawa wanaofanya hii shughuli adhabu hawapati, isipokuwa wale watumishi wao ndio wanapata adhabu. Maana tuomba hilo serikali, hebu liangalieni kwa macho mawili. Wale watu walikuwa hana kigezo hata kimoja na umri ushapita wa miaka 70. Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa na swala moja tumie kwenye sheria ya watoto. Mtoto anapofanya jeuri pengine na miaka 16, 17 bado akaitwa mtoto. Lakini akipelekwa kwenye mahakama kubwa apigwa faini. Faini haimpati mtoto. Faini inampata mzazi. Kwa hiyo ningeomba niombe tu kwamba hii sheria kama kuna uwezekano ifanywe marekebisho ili mtoto husika ndio hapo ile adhabu ajue kama mimi nitenda nini. Kwa sababu akipigwa faini anaitwa mzazi, mtoto haimuhusu, hajui kama mimi nimefanya jambo fulani. Taratibu wa kidini tuambiwa kwamba wazinifu wakubwa walitangulizwa kuambiwa ni wanawake, kwamba ndio wao. Anasema dini, mimi ninasema mimi si akili yangu, kwamba wao ndio watafutwao, lakini wao ndio wenye kuridhika na kikafanyika hicho kitendo. Hakuna tunayesikia kana baba na tukaona kama umuka kaburuzwa kwenye mijiwe kaumizwa kafanya Sasa hili kwaomba serikali iangalie hawa wenye kufanya makosa wote wawili wapate adhabu. Taimu nyingine yafanya kosa mchumi matambu wakagongwali nsiguu. Wana vigezo vyao kama vitambulisho, lakini vinaonyesha bado umri wao haujafikia. Na katika sheria zetu takriban jimbo letu la Micheweni 98 au 97 wote ni ambao kuwa washafikia, lakini vitambulisho vyaonesha havijafikia. Kwa sasa hizi ni changamoto kubwa sana, twashindwa kuingiza watu kwenye kupata haki zao stahiki. Watu wengi saizi wamesitizika na bado ni wazee, hawezi tena hata kutembea wengine, lakini bado hawapati haki. Twaomba hili ulifikishe kwa mheshimiwa ili waonewe huruma wale ambao kwa washafika umri wao, vitambulisho vyao vinaonyesha havijafika, wasaidiwe nao waingizwe kwenye hiyo stahiki yao. Wadhifa ni katibu wa masheha wa wilaya ya Micheweni. Mimi kanikumbusha kidogo aliyezungumza hivi sasa. Mimi labda nimuulize Naibu Waziri, je, serikali haina mpango wa kujenga jela za watoto katika eneo letu hili la Zanzibar? Kwa sababu nchi nyingine kama Kenya na nyinginezo nisikia kwamba wanajenga jela za watoto. Hii itasaidia kurudi kama yule mama alivyozungumza huko, kwamba adhabu badala ya kupewa mtoto atapewa nani? Atapewa mzee. Na sasa hivi kesi zetu nyingi, huyo yeye ni mwenyeji wa Konde, tunajuana vizuri mimi nawe. Mheshimiwa samahani. Pana watoto Konde wanshinda mpaka wale wazee washasema jamaa sisi tushashindwa, wewe waje kwangu. Nikipeleka polisi hakosema asia tushughulike na mambo gani ya watoto, hatuwawezi sie, hatuna vya kuwafanya. Sasa ingekuwa serikali ikajenga angalau jela za watoto, wakakaa kule wakasomeshwa, wakafanya kila kitu kule, hurekebishika, wengine wakawa watoto wazuri. Ndoa na talaka, wakati mwingine ilikuwa kianza kuzungumzwa kesi ya watu ambao waliozeshwa bila kujua umuhimu wa ndoa, na wao hawajui kwamba ndoa ina majukumu gani katika sheria zetu za kidini. Sasa hili nahisi kwamba ushauri wangu, kwa sababu wizara ni pana na ina watendaji mahiri wenye weledi, na shauri kwamba mheshimiwa ufanye ziara kwa kutumia maagizo. Kesi yote itakayoenda tukaibaini inomhusu mtu mwenye ulemavu kadhalilishwa kwa kulawitiwa au kwa kupoja uzito au kwa kufanywa makosa yote ya udhalilishaji, kumwita majina ambayo kwamba sio, kumkejeli na kumkidhihaki, yote ni makosa ya udhalilishaji. Lakini zaidi hapo tunapo kwamba unampa ujauzito au unamlawiti, sheha ukilifumbia macho tukilijua. Waarabu wanasema la talumuna lumu. Hili nalizungumza na jana, nilikaa pamoja na watu ustawi juzi, pamoja na mkono kwa mkono, tukasema tunataka tuandae utaratibu wa kupita sheria moja baada ya moja
tutoe elimu, tutoe taarifa kwa masheha, ili likifika asijakamlaumu mtu au asijakaona kwa manani mbaya. Masheha, kesi zetu munazificha. Kwa kawaida wanaume wote, kumbe mpaka na nyewe wa masheha hivyo hivyo, mwalilia watoto wanawake wakubwa waliokwenda kwa wanaume, lakini wanaume wafungwa, wanawake hawafungwi. Mara nyingi huwa hicho kilio kipo na ndooni, lakini hamulilii wanaume wakubwa huwafanya watoto wa nasari miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hapa semwi na humu hakuna aliyesema. Moja hilo. 2, asilimia kubwa ya wanaume, kubwa tena kubwa, yenda mpaka 70, hawaumwi ni udhalilishaji. Ni wanaume wachache wanaumwa ni udhalilishaji, na hii ni dhahiri kwamba hawaumwi kwa kuwa wao ndio wadhalilishaji. Lakini kuna uwezekano mkubwa mtu akawa hasemi udhalilishaji kwa sababu na yeye adhalilisha, aogopa kukemea, kuhusia, kushauri, kutoa elimu ya udhalilishaji, maana atambua na wewe umwadhalilisha. Lakini yeye ikarudi ikatuambia, wa billahi minashaitani rajim, arrijalu qawwamuna ala nisaa. Nyie mtakuwa walezi wa mama sie na watoto wetu. Lakini hivi vitu tunavifumbia macho tukiamini twajinasua serikali, twasingizia serikali, twasingiziana wenye wetu, lakini mwisho wa siku na wanaume bado mna majukumu makubwa, kwa sababu udhalilishaji asili yake hasa ni nyinyi ndio mnaodhalilisha. Hiyo ndio asili yake. Pamoja na kwamba sikupingi wala siwapingi kwamba wanawake wao ndio chachu za udhalilishaji. Hawa watoto wadogo nao wana uchachu gani hawa? Hawa wakubwa basi wa miaka 17, 15, haya wapenda wenyewe 18. Hawa wanaume wenzewe mkawaliwati mkawaanzisha tokea wadogo mpaka ikisha tunaenezwa ni mashogo mamitaani kwetu na liwati zimfurutu mipaka. Mpaka kwenye majumba yetu kuna liwati. Basi yote haya pia nayo ni wanawake. Hapana, mimi naona bado jamii hatujataka kuondosha udhalilishaji kwa sote kwa pamoja. Twachukulia ni hali ya kawaida. Twachukulia ni utamaduni. Huu ni utamaduni wetu kwa sasa. Lakini tuangalieni baada ya miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, si twafa. Twakiacha kizazi hichi kikiwa na hali gani? 1, 2. Hatutaulizwa. Kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa. Uwe usheha watakaulizwa. Shehia yako uliisimamia kiasi gani? Kwa namna ipi shehia uliisimamia? Kwa ajili ya Mungu wala si kwa maslahi. Kwa ajili ya Mungu uliisimamia kiasi gani? Na kila mtu atanawa. Siku ya Kiyama kila mtu atanawa, atakumbizia mwenziwe mzigo. Watu wasema serikali wategemea rais. Wala rais yuko alishusha madaraka, kila mtu achukue nafasi yake aisimamie jamii. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo jamii tukishirikiana kwa pamoja, na naamini kwa serikali hii ya wilaya, kwa sababu serikali ya wilaya yapambana sana kwenye matukio ya kijamii mabaya. Ni ushahidi yeye kakaa huko mwituni siku nzima, kamati ya ulinzi na usalama ipo mwituni huko, yapambana namna gani ya kuweka mazingira. Lakini ni sie masheha miongoni mwetu tutoa taarifa, leo waje huko watu walinda huko, wajua huko ondokane. Ni siye na pamoja na jamii yetu. Lakini sasa ni wilaya hii ambayo yakiletwa machangamoto kama hayo, maafisa hawalali, mbio kila pahali wafuatilia, wendo wakitafuta hizi kesi, wendo wakitafuta changamoto walau kusaidia. Lakini ni wilaya hii kama yeye mkija na madai yenu, mimi shehia yangu leo kila siku napenda, lakini hakuna hata shehia moja iliyothubutu kufanya hivyo vitu. Shehia kama shehia, wewe ndio rais wa ile eneo, hufungwi wala hukatazwi wala sheria haikubani kuandaa kanuni zenu pale ndani za malezi ya watoto, hamkatazwi. Madanguro yote mwayajua, vibaya vyote mwavijua, maeneo yote yaliyo na shida mwayajua. Nataka sasa mie nguvu kazi eneo langu fulani, nataka nguvu kazi, tuwatie kazi serikali na kamati ya ulinzi na usalama, wapo tayari, tuwapeni mashirikiano. Na kuna masheha wafichwa wasomo kuambua taarifa za shehia za, kwa sababu wakiambiwa wasema. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Mimi napenda niwaambie kwamba twenda kubaya. Na jambo la mwisho,
Masheha nyewe mna nafasi kubwa, mkiwaita tu wananchi wenu wawaja. Kwa hiyo tuna nafasi pia ya kutoa elimu sasa kwa watoto wetu wa kiume wakati wakitaka oa, lakini na wasichana wetu tuambie mwanamke mwema atakiwa awe hivi hivi, ili sasa naye ajawe mzuri wa kutunza familia. Ukisema wanawake sio ndio chanzo cha mgogoro wakasirika, hata ndoa zetu sio ndio tusababishao kazikata, sio ndio tunaowakera mababa wakakosa amani majumbani mwao wakawa hawakai, sio ndio tunaosababisha wanaume wetu wakaenda wakahamia majumba mengine wakahama wakatupelekeza. Tuna kila sababu na kila ushahidi wa kusema hivyo, kwa sababu ushahidi wa ukweli hasa usiopingika. Wanawake ndio chanzo cha migogoro.